Shukran za dhati mtazamaji, ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala ya juma hili, makala ya dunia wiki hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Na kama ilivyo ada mtazamaji, ni mengi tuliyokuandalia siku ya leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye ametoa wito wa umoja katika kukabiliana na janga la COVID-19 na pia kuondolewa kwa madeni kwa nchi zinazostawi alipohutubu katika kikao cha UNGA. Kando na taarifa hiyo mtazamaji, shirika la WHO na washirika wake kutekeleza mpango wa kuwasilisha vifaa milioni 120 vya upimaji haraka wa ugonjwa wa COVID-19 kwa nchi za mapato ya chini na kadri. Kando na hayo mtazamaji, nchi mbalimbali zaendelea kuathirika kutokana na janga la COVID-19 kote duniani, huku zikichukua hatua za kukabiliana na athari hizo. Na mradi wa runinga ya satellite uliotekelezwa na China waimarisha upatikanaji wa habari kwenye maeneo ya mashambani nchini Malawi. Mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Keti papo hapo kwa takriban dakika 30 hivi ni kudondolee taarifa moja baada ya nyingine kwenye makala ya leo. Tunang'oananga na taarifa kuhusiana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye alitoa wito wa umoja ili kukabiliana na janga la COVID-19, huku idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huo vikipita zaidi ya milioni 1 kote duniani. We can overcome this challenge, but we must learn from the mistakes. Responsible leadership matters, science matters, cooperation matters, and misinformation kills. As the relentless hunt for a vaccine continues, a vaccine that must be available and affordable to all, let's do our part to save lives. Keeping physical distance, wearing a mask, washing hands. As we remember so many lives lost, let us never forget that our future rests on solidarity, as people united and as United Nations. Shirika la Afya Duniani WHO na washirika wake lilisema kuwa watatoa vifaa milioni 120 vya upimaji haraka wa ugonjwa wa COVID-19 kwa nchi za mapato ya chini na ya kadri. Vifaa hivyo vitatoa matokeo katika muda wa dakika 15 hadi 30 badala ya saa au siku kadhaa. Haya yalisemwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na washirika wake yakiwemo Global Fund, UNITAID na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika. Shirika la WHO lilisema kuwa makubaliano ya utengenezaji wa vifaa hivyo kwa wingi yameafikiwa baina ya kampuni mbili na wakfu wa Bill and Melinda Gates, ambapo vifaa milioni 120 vilivyo rahisi kutumiwa vitawasilishwa katika kipindi cha miezi 6. This will enable the expansion of testing, particularly in hard-to-reach areas that do not have lab facilities or enough trained health workers to carry out PCR tests. This is a vital addition to their testing capacity and especially important in areas of high transmission. Tilio Ismail Marco, Dunia Wiki Hii. Naam, huku visa vya maambukizi ya virusi vya korona kote duniani vikipita zaidi ya milioni 33, nchi na maeneo mbalimbali yameendelea kuchukua hatua za kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Tazama. Baraza la jiji la Sydney nchini Australia lilisambaza zaidi ya barakoa 20,000 kwa watu maskini jijini humo katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Na Tunisia ilianza kutekeleza hatua mpya ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo, huku maambukizi yakiongezeka, huku idadi ya wageni kwenye sherehe za harusi ikipunguzwa kwa 30%. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa vikwazo vinavyoendelea kote nchini humo kukabiliana na janga la COVID-19 vitaendelea kwa miezi 1 au zaidi. Awamu ya pili ya vikwazo hivyo ilitangazwa mwezi uliopita kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa huo. Na New Zealand iliwaonya watu kutahadhari, huku shughuli za usafiri zikiongezeka nchini humo wakati wa likizo za shule. Na waziri wa afya wa Ufaransa Olivier Véran alitangaza kufungwa kwa baadhi ya kumbi za michezo na mazoezi katika miji 10 mikuu nchini humo. Na chuo kikuu cha Zimbabwe kimetekeleza jukumu kubwa katika kusaidia kushughulikia tatizo la uhaba wa vitakasa mikono na vifaa vya kujikinga dhidi ya kusambaa kwa virusi vya korona kupitia teknolojia ya hali ya juu. Na shirika la kudhibiti dawa nchini India lilitoa mwongozo kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19 likiangazia usalama na ufaafu wazo.
Na China iliwasilisha vifaa vya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo kwa Zambia, huku balozi wa China nchini humo Li Jie akitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuendelea kuisaidia Zambia kukabiliana na janga hilo. China is ready to work with Zambia to stabilize trade and investment, deepen our cooperation in the field of healthcare. We want to thank you for working closely with the Zambia National Public Health Institute to strengthen its operations and to support its entrenchment of health security in Zambia. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii. Janga la COVID-19 limeendelea kusababisha athari za kila aina katika maeneo mbalimbali kote duniani, huku hatua zikichukuliwa kukabiliana na athari hizo. Nchini Malawi, yamkini watu 35,000 wamepoteza kazi zao katika sekta ya utalii kutokana na janga la COVID-19. Mnamo mwezi Aprili, serikali ya nchi hiyo ilitangaza vikwazo vya usafiri na kufunga mipaka na viwanja vya ndege katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. I can't say for sure how long it will take for the industry to recover, but what I can say right now is that we are hopeful that in future things will get back to normal. Wapigaji picha nchini Zimbabwe wameathirika vibaya kutokana na janga la COVID-19, huku vikwazo vya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo vikidumu kwa miezi 6. Photography is life. So as long as people are living, there's always an opportunity for us. Na Chancellor wa Uingereza Rishi Sunak alitangaza misaada zaidi kwa biashara na wafanyikazi ili kuwakinga dhidi ya athari za janga la COVID-19. The government will directly support the wages of people in work, giving businesses who face depressed demand the option of keeping employees in a job on shorter hours rather than making them redundant. Biashara zote ndogondogo na zile za kadri zitapata ufadhili huo, ilhali zile kubwa zikihitajika kuthibitisha kwamba biashara zao zimeathirika vibaya na janga hilo ili kupata ufadhili. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji. Tukisonga mbele, Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel alisema kuwa hatua za kuiondolea Iran vikwazo chini ya mkataba wa kinuklia wa Iran itaendelea kutekelezwa siku chache baada ya Marekani kudai kwamba vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran vimerejeshwa. Michael alisema kuwa mkataba wa kinuklia wa Iran umesalia kuwa muhimu katika kuzuia ueneaji wa zana za kinuklia na usalama wa kanda hiyo, na hivyo basi ni muhimu kudumisha mkataba huo na kwa pande zote husika kuutekeleza kikamilifu. Alisema kuwa mkataba huo ulioidhinishwa kikamilifu na azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa utaendelea kutekelezwa na kwamba hatua ya kuondolewa vikwazo dhidi ya Iran kwa masharti itaendelea kutekelezwa pia. Marekani ilidai kwamba vikwazo vyote vilivyowekewa Iran na Umoja wa Mataifa kabla mwaka 2015 vimerejeshwa, ingawa kauli hiyo ilipuuziliwa mbali na jamii ya kimataifa. Nchi nyingi wanachama wa baraza hilo la usalama zilikariri kwamba Marekani haina haki ya kurejesha vikwazo hivyo, kwani haishiriki tena kwenye mkataba huo baada ya kujiondoa mwezi Mei mwaka 2018. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Caroline Mramba. Rais Mahmoud Abbas wa Wapalestina alikosoa hatua ya Israel ya kukaa kwenye maeneo ya Wapalestina ambayo kulingana naye inaungwa mkono na serikali ya Marekani, huku akitoa wito wa suluhu la haki kwa swala la Wapalestina. Abbas alikuwa akihutubu kwenye kikao cha 75 cha mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alisema kuwa Wapalestina wamekubali sheria ya kimataifa na maazimio ya Umoja wa Mataifa, ingawa maazimio hayo yanatambua kwamba maeneo ya Palestina ni yale tu walioishi mwaka 1967. Alisema kuwa mikataba ya kurejesha uhusiano wa kawaida baina ya Israel na muungano wa milki za Kiarabu na Bahrain inakiuka mpango wa amani wa mataifa ya Kiarabu na masharti ya suluhu la kudumu na la haki kuambatana na sheria za kimataifa. Mwenyekiti wa Baraza Kuu nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, alisema kuwa swala la kuondolewa kwa Sudan kwenye orodha ya Marekani ya nchi zinazofadhili ugaidi litapewa umuhimu mkubwa zaidi na serikali hiyo ya mpito. Al-Burhan aliyasema hayo alipohutubia kikao cha ufunguzi wa kongamano la kwanza la kitaifa la kiuchumi lililoandaliwa jijini Khartoum mwishoni mwa juma lililopita.
Alisema atatafuta suluhu mwafaka kwa hali ya kiuchumi nchini humo. Kongamano hilo lililofanyika kwa siku 3 lilinuiwa kuratibu mpango wa kukabiliana na changamoto zilizoko za kiuchumi. Kadhalika lilijadili hati na mapendekezo yaliyotolewa kwenye warsha 18 zilizofanyika hivi majuzi katika maandalizi ya kongamano hilo. Kongamano hilo pia lilijadili masuala ya uchumi wa nchi hiyo kwa lengo la kuzuia kudorora kwa uchumi, kudhibiti bei za bidhaa na kupunguza nakisi ya bajeti. Thamani ya sarafu ya nchi hiyo imeendelea kudhoofika dhidi ya sarafu za kigeni, hasa dola ya Marekani. Kudorora kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo kumesababisha ongezeko la bei za bidhaa muhimu, hali ambayo imezidisha mateso kwa raia. Sudan imekumbwa na mzozo mbaya wa kiuchumi tangu Sudan Kusini ilipojitenga nayo mwaka 2011, ambapo Sudan ilipoteza 75% ya mapato yatokanayo na mafuta. Kampuni ya utoaji ufadhili wa ujenzi wa nyumbani barani Afrika, Shelter Afrique, ilisema kuwa ilitia saini mkataba na kampuni 2 za ujenzi za China kuimarisha utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu nchini Kenya na kote barani Afrika. Kampuni hiyo ilisema kuwa mkataba huo uliotiwa saini na kampuni 2 za Kichina ambazo ni ile ya kimataifa ya Ambeton na ile ya Sichuan Uashi ya kanda ya Afrika Mashariki unatarajiwa kuimarisha jukumu lake kwa kutoa nyumba bora na za gharama nafuu barani Afrika. Alisema kuwa kampuni hiyo itashirikiana kwa karibu na ile ya kimataifa ya Ambeton kama mtekelezaji mwenza wa miradi ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu barani humo ambazo zitajengwa na kampuni ya Sichuan Uashi. We as Shelter Afrique, within our mandate, is clear, which is to provide decent and affordable homes for all in Africa. But how do we do this? We do this through public-private partnerships. But for that to happen, you need to work with the right, technically astute partners. Wataalamu wanasema kuwa soko la nyumba katika kanda ya Afrika Mashariki linajitahidi kutimiza mahitaji yanayotokana na ongezeko la idadi ya watu wa mapato ya kadri walio na uwezo wa kulipa mikopo ya ununuzi wa nyumba. What is important is that everything we are doing in Kenya is aligned with the Big Four agenda. The President, His Excellency Uhuru Kenyatta's target is 500,000 units by 2022. And what we are doing is making our contribution to the realization of that part of the Big Four agenda. Uhaba wa nyumba ni changamoto kubwa ya kijamii hasa katika miji mikuu barani humo kutokana na gharama ya juu ya ardhi, vifaa vya ujenzi na ukosefu wa njia bunifu za ufadhili. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii. Kiwanda cha uzalishaji KAWI kilichojengwa na China kilicho kingoni mwa mto Tigris katika jimbo la Wasit kusini ya Iraq kimeimarisha utoaji huduma za umeme nchini humo licha ya joto kali na changamoto zinazotokana na janga la COVID-19. Kiwanda hicho cha kuzalisha KAWI cha Wasit kilichojengwa na kuendeshwa na kampuni ya umeme ya Shanghai ndicho kikubwa zaidi nchini Iraq. Kimekuwa nguzo muhimu kwa kutoa huduma za umeme katika jiji kuu Baghdad, huku kikizalisha takriban 20% ya kiwango jumla cha KAWI inayohitajika nchini Iraq. Nchi hiyo iliathirika kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto wakati wa majira ya joto, huku huduma za KAWI zikiathirika. Tangu kukamilishwa kwa kiwanda hicho, jumla ya kilowati bilioni 98 za KAWI zimezalishwa. Kiwanda hicho kimeendelea kutoa umeme kwa raia wa Iraq na kimetekeleza jukumu muhimu katika ufufuzi wa uchumi wa nchi hiyo. Raia wengi wa Iraq wanaofanya kazi kwenye kiwanda hicho wamesifu kampuni hiyo ya Shanghai na wafanyikazi wake kutokana na juhudi zao za kutoa huduma za KAWI, kubuni nafasi za ajira na kusaidia Iraq. Furaha yangu kwamba unaendelea kutazama makala ya leo ya Dunia Wiki Hii, mtazamaji, yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi kwenye awamu ya pili.
Next on. I was given that slip in the lab and told to take to the doctor. I don't like carrying what I don't know. So I opened the envelope to see what was there. And when I saw the SS, I suspected I was in trouble. And I sat outside Nairobi Hospital casualty. There's a stone there, and I wept for almost an hour. Nobody stopped to ask me what was wrong. Food is essential. No food, no life. It is my wish that maybe in the future the foundation will try to find out what other ways can be put in place to ensure that parents or vulnerable families have access, guaranteed access to food supplies. 'Cause we're differently abled. This weekend on KBC Channel 1. Wiki hii kwenye Mkulima tumekuandalia yafuatayo. Kama mahindi sio nzuri kwa binadamu kukula, hata sio nzuri kwa ng'ombe pia kukula. These varieties zimewekwa ile madini ya vitamin A. Sababu hiyo inasaidia kuzuia brightness. Basi ungana nami Frederick Mbadha Jumapili saa 9:30 nikupe mseto kamili wa kilimo hapa KBC Channel 1. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya dunia wiki hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Awamu ya pili hii hapa. Karibu tena. Wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uhamasisho kuhusu uharibifu wa chakula yaliyofanyika kwa mara ya kwanza tangu lilipoanzishwa, shirika la chakula na kilimo lilitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za kukabiliana na tatizo hilo, ikilitaja kuwa changamoto kubwa zaidi kwa sasa. Licha ya janga la virusi vya korona, maafisa na wataalamu wa shirika la chakula ya kilimo duniani FAO, mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP, mashirika mengine ya umoja huo na wawakilishi wa nchi mbalimbali waliandaa kongamano kwa njia ya video. Walibadilishana ujuzi, kuimarisha uhamasisho kuhusu sababu kuu za uharibifu wa chakula na juhudi za kusaidia watu kote duniani kuangazia kutimiza lengo ya nambari 12.3 la malengo ya maendeleo endelevu. Let us work together to reduce food loss and waste for the benefit of people and our planet. Lengo linazihitaji nchi kupunguza uharibifu wa chakula katika viwango vya uuzaji na utumiaji na kupunguza hasara baina ya viwango vya uzalishaji na usambazaji kufikia mwaka 2020. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii. Tuelekee nchini Sudan Kusini ambapo zaidi ya watu 600,000 wamelazimika kutoroka makazi yao kufuatia mafuriko mabaya nchini humo tangu mwezi Julai baada ya mvua kubwa iliyonyesha kwa miezi kadhaa kusababisha mto Nile kuvunja kingo zake, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Wanasayansi hao walisema kuwa mvua hiyo kubwa kupita kiasi ilisababishwa na mabadiliko ya hali ya anga. Mvua kubwa ilisababisha mito kufurika na kusababisha mafuriko kwenye maeneo makubwa pamoja na makazi kando mwa mto White Nile na kuua mifugo ambao ni kiini kikuu cha riziki kwa wakazi wa jimbo la Jonglei. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP lilisema lilitoa msaada wa chakula kwa zaidi ya watu 500,000 kwenye maeneo yaliyoathirika kutokana na mafuriko mwezi Julai na Agosti. This water is going straight into the city and is displacing thousands of people. There's more than 50,000 people that have come from this region just to stay in this town and seek shelter in this town. Shirika hilo lilisema kuwa licha ya mkataba wa amani, ghasia ni tishio kubwa kwa kuwepo kwa chakula cha kutosha. WFP will need to support nearly 600,000 people this harvest season. And we know we have the tools for the job, and we know we have the people and the partners in the field. But we desperately need $58 million to provide immediately relief to communities, but also, importantly, to set them back on their feet as soon as they're able to return home.
Familia zimeendelea kupoteza makazi, riziki na wapendwa wao. Shirika hilo lilisema kuwa maeneo mengi yaliyoathirika kutokana na mizozo yanakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula. Lilisema kuwa janga la COVID-19 limeendelea kuzorotesha zaidi hali ya kibinadamu na kwamba linaimarisha usaidizi wake ili kutimiza mahitaji. Athari za kiuchumi za janga la COVID-19 zimesababisha ongezeko la idadi ya watu wanaohitaji msaada wa chakula. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo zilizuka miaka 2 baada ya nchi hiyo kupata uhuru kutoka kwa Sudan mwaka 2011 na kukomeshwa baada ya mkataba wa amani kutiwa saini baina ya pande kuu mwaka 2018. Na sasa tuelekee nchini Nigeria ambapo jeshi la nchi hiyo lilithibitisha kwamba idadi ya watu walioaga dunia kufuatia shambulizi lililotekelezwa na kundi la wanamgambo la Boko Haram dhidi ya msafara wa maafisa wa serikali katika jimbo la Borno mwishoni mwa juma lililopita ilifikia 18. Msemaji wa jeshi John Enenche kwenye taarifa alisema kuwa watu 18 wakiwemo wanajeshi 4, maafisa 10 wa polisi na raia 4 waliuawa kwenye shambulizi hilo la Boko Haram. Waathiriwa hao waliaga dunia wakati magari walimokuwa wakisafiria kuwasaka magaidi wa Boko Haram yalipogonga vilipuzi kadhaa vya kujitengenezea vilivyowekwa kwenye maeneo yaliyokuwa wakipitia na vikalipuka, kwa mujibu wa Enenche. Alisema kuwa vikosi hivyo vilivyokuwa vikiwasaka wanamgambo hao vilifanikiwa kupata magari 3 katika kijiji kimoja kilicho karibu, akiongeza kusema kuwa jeshi lilipeleka makundi zaidi pamoja na vifaa vya kutegua vilipuzi na mabomu kwenye eneo hilo kuzuia mikasa kama hiyo katika siku za baadaye. Maafisa hao walikuwa wakielekea mjini Baga katika jimbo hilo ambako mamia ya watu waliokuwa wamepoteza makazi walifaa kupokelewa. Na huko nchini Rwanda, nchi hiyo imewapa majina sokwe 24 wachanga wanaoishi milimani kwenye sherehe iliyofanyika kwa njia ya video kwa mara ya kwanza kutokana na janga la COVID-19. Kuna zaidi ya sokwe 1000 wanaoishi milimani kote duniani, ambapo zaidi ya nusu wanaishi kwenye milima ya Virunga, huku waliosalia wakiishi kwenye mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Bwindi nchini Uganda, kulingana na hazina ya wanyamapori duniani. Tangu kugunduliwa kwa sokwe hao wa milimani mwaka 1902, wanyama hao wameathirika kutokana na vita, uwindaji, kuharibiwa kwa makazi yao na magonjwa, na kwa wakati mmoja walidhaniwa kwamba wameangamia kufikia mwisho wa karne ya 20 kutokana na vitisho vya kimazingira. Shughuli hiyo iliandaliwa na watunzaji wakuu wa wanyama hao, wakiwemo walinzi, matabibu, waelekezi na wasafirishaji. We have chosen to go back to our history and name our baby gorillas just like it was done in the past in our history and tradition, which is the people that spend a lot of time caring for these babies are the ones that are given the honor and privilege of giving them a baby name. Conservation, tourism, and community development go hand in hand. Each reinforces the other. I commend the people living around the park for being good stewards of the natural environment and such warm hosts for our visitors. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji. Huku uchumi wa China ukiendelea kuimarika, wazazi wengi nchini Zimbabwe wanawataka watoto wao wajifunze lugha ya Kichina na kuwa na ufahamu mpana zaidi wa utamaduni na historia ndefu ya lugha hiyo. Baada ya kugundua kwamba watoto wengi wanataka kujifunza lugha ya Kichina, kituo cha elimu cha Ginko jijini Harare kiliandaa siku ya uhamasisho kuhusu lugha na utamaduni wa Kichina ili watoto wajifunze zaidi kuhusu lugha na utamaduni huo, ikiwemo sanaa ya uandishi wa herufi za Kichina. Hafla hiyo pia iliimarisha mawasiliano baina ya tamaduni mbalimbali na ufahamu, huku watoto kutoka tamaduni tofauti wakitangamana na kushirikiana pamoja. Mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo cha Ginko, Veronica Stein, kutoka Ukraine, alihamia Zimbabwe miaka 3 iliyopita baada ya kuishi nchini China kwa miaka 7. I have established a school because when we moved here I saw there is a massive breach
in understanding between Chinese culture and African culture, and I thought that maybe by creating this center we could bridge this gap and give people opportunity to learn about each other and become friends. Tangu shule hiyo ilipoanzishwa, idadi ya watu wanaotaka kujifunza lugha ya Kichina imeongezeka pakubwa. Mbali na lugha ya Kichina, raia wa Kichina pia hufunzwa Kiingereza na pia lugha ya Kishona kwa raia wa nchi za kigeni. Ingawa masomo yalivurugwa na janga la COVID-19, shule hiyo imetekeleza juhudi za kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo kwa njia ya mtandao. I think that China is very forward in terms of technology and, a lot of the IT and all sorts of, new innovations come from China. So it opens up a world of opportunity to them. It'll help me understand the culture more. It'll help me connect with people on a better level. It'll give me a lot of opportunities in the future, career options. Tilio Ismail Marco, Dunia Wiki Hii. Na mtazamaji, tuvuke milima na mabonde tuelekee nchini Malawi ambapo mnamo mwaka 2018 serikali ya nchi hiyo kwa usaidizi kutoka kwa serikali ya China ilianzisha mradi wa runinga ya satellite kwa lengo la kufikia jamii 500 za maeneo ya mashambani. Tazama. Mpango huo umekuwa mojawapo wa njia kuu kwa watu wanaoishi kwenye maeneo ya mashambani kupata habari muhimu kupitia vituo mbalimbali vya runinga ya satellite. Mpango huo umesifiwa kwa kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo na elimu, huku watu wakijifunza mbinu nyingi mpya kupitia vipindi vya runinga hizo. Kituo hicho ni miongoni mwa vile vilivyopokea mitambo 1000 ya KAWI itokanayo na jua. Wakati wa uzinduzi wa mradi huo nchini Malawi, balozi wa China nchini humo Liu Hongyang alikariri umuhimu wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili na kwamba mradi huo unaakisi ushirikiano huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Caroline Mramba. Na wakati wa maadhimisho ya siku ya utalii duniani mnamo tarehe 27 mwezi uliopita, Misri iliandaa shughuli mbalimbali zikiwemo mbio za baskeli katika jiji la bahari ya Shamu la Sharm el Sheikh kuashiria ufufuzi wa sekta ya utalii licha ya janga la COVID-19. Tazama. Mabalozi 30 wa nchi za kigeni na familia zao pamoja na wanahabari wa mashirika ya kimataifa na mawaziri wa utalii, uchukuzi wa ndege, habari na mazingira wa Misri walishiriki kwenye mbio hizo. Wakati wa ziara hiyo, mabalozi hao pia walitathmini hatua za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona zilizotekelezwa katika uwanja wa ndege wa Sharm el Sheikh, hoteli, hospitali na maeneo ya kitalii. Sekta ya utalii nchini humo, ambayo ndiyo kiini kikuu cha mapato ya kitaifa na sarafu za kigeni, imeathirika vibaya kutokana na vikwazo vya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Kwingineko, balozi wa Ufaransa nchini Misri Stefan Romatet alitangaza kwamba nchi yake itarejesha safari za ndege za kitalii kuelekea Misri mwezi huu. Aliyesema hayo walipokutana na waziri wa utalii wa Misri Khalid Al-Anani jijini Cairo, walipojadili swala la ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika sekta za utalii na masuala ya kale. Maafisa wa Misri hutekeleza kila juhudi kuhakikishia watalii usalama wao na kuwahimiza kuzuru nchi hiyo. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii. Na kufikia hapo mtazamaji, ndipo nalikunja jamvi la Dunia Wiki Hii siku ya leo mtazamaji, nikiwa na matumaini kwamba umeweza kumakinika na taarifa tulizo kuandalia siku ya leo. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinwa. Naitwa Beatrice Gatonye na kutakia weekend njema.